Kapu la makala, kapu la makala. Bila shaka umewahi kusikia misemo na kauli nyingi sana kutoka kwa watu wanaosadikika kuwa wahenga. Na bila shaka nitaeleweka masikioni pako pindi utakaposikia kinywa changu kikinena misemo kama mtakacha uvunguni sharti iname. Tembea uyaone, na ukikubali kuolewa ama kuoa basi sharti ulale bila nguo. Mtazamaji, wakati dunia nzima ikiendelea kupambana kwa lengo la kuzuia ongezeko la maambukizi ya magonjwa ya zinaa kama ukimwi, kaswende, gonolea na magonjwa mengine yanayoshabihiana, swala hili limeonekana ni tofauti kabisa kwa kabila la Ovahimba ambalo hadi kufikia karne ya 21 eti bado wana tamaduni za kumchangia mwanamke katika swala la tendo la ndoa, na hapo ni kati ya mwenye mke na mgeni mtembelea nyumba. Hili ni Kapu la Makala kupitia Matia TV, na mimi msimuliaji wako ni Castus Busolo. Kabila la Ovahimba ambalo linapatikana kaskazini mwa Namibia katika mikoa ya Kunene na Omsati bado wana utamaduni wa kuwapokea au kuwakaribisha wageni wa kiume kwa kufanya mapenzi na wake zao, huku wakiamini kuwa hiyo ndiyo heshima ambayo anastahili mgeni. Taratibu zao zinadai kuwa mgeni anapowasili kwa siku ya kwanza, kama ilivyo kawaida, huandaliwa chumba na kisha kumteua mwanamke ama binti ambaye bado hajaolewa kwenye familia kwa ajili ya kulala na mgeni huyo kitanda kimoja kwa siku ya kwanza. Na kama kwenye familia aliyofikia mgeni huyo hakuna mwanamke ambaye bado hajaolewa, basi wanaume kwenye hiyo familia huitisha kikao na kisha upiga kura ili kumpata mmoja wao atakayemwachia mgeni chumba chake ili aweze kulala na mkewe. Na wanadai kuwa kama mwanaume huyo nyumba yake itakuwa na chumba kimoja tu na sebule, basi itambidi amwache mkewe alale na mgeni chumbani kwake na kumuasa amhudumie mgeni ipasavyo na kwa uangalifu mkubwa, eti kwa kuwa mgeni huyo akishaondoka kurudi tena katika familia hiyo inakuwa ni ngumu mno. Kutokana na maelezo ya makala iliyowahi kuchapishwa na mtandao wa shirika la habari la AP, imeelezwa kuwa wanawake huwa hawana njia yoyote ya kukataa maamuzi, hivyo moja kwa moja hutii maamuzi ya waume zao kwenye jamii hiyo kwa kuwa huo ndio utaratibu ambao wameuzoea. Makala hiyo inaeleza kuwa kwa upande wa wageni wa kike huwa hawafanyiwi chochote, bali huachwa walale na watoto mpaka pale muda wao wa kurudi utakapowadia. Kwa mujibu wa maelezo yaliyotolewa na wenyeji wa kabila hilo, wanadai kufanya hivyo wao huwasaidia kupunguza kiasi cha wivu kwa wake zao, hivyo kuwafanya waishi maisha ya amani kabisa katika ndoa zao. Kabila hilo ambalo linaamini mpaka sasa kuwa kifo, kama ambavyo wao wanavyoita omtiti, husababishwa na wachawi kwenye jamii hizo, na huwa hawaamini hata kidogo kama mtu anaweza akafa kutokana na mpango wa Mwenyezi Mungu. Mara baada ya mgeni kulala na binti au mke wa mwenye nyumba, basi ifikapo asubuhi kama ilivyo kawaida, mwanamke ambaye amelala na mgeni hukaguliwa, ikiwa ni kama njia ya kudhibitisha kama kweli alishiriki tendo la ndoa na mgeni huyo, na kama ikibainika kwamba hakushiriki, basi huongezewa usiku mwingine, huku akimsisitiza kuwa asije akawaibisha, na kama ikitokea tena akafanya kosa, basi huadhibiwa kulingana na sheria za kabila hilo. Kabila la Ovahimba wanaamini kuwa mwanaume yoyote hutembea na bahati, hivyo kwa kulala na mwanamke anayepatikana kwenye familia yao, basi huongeza kiwango kikubwa sana cha bahati. Na kwa upande mwingine, kabila hilo la Ovahimba wasichana hawaruhusiwi kupenda hata kidogo, bali huchaguliwa na baba zao waume watakaokuja kuwaoa, na mahali huaga ni ng'ombe na asali. Lakini tunashukuru sana serikali ya nchini Namibia kwa kuwa kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2010 kabila hilo lilikuwa na watu wapatao 50,000, na tayari serikali nchini humo imepanga namna ya kuweza kuiokoa jamii hiyo ya wafugaji ambayo inaishi karibia na jangwa la Namibia. Mtazamaji, natamani sana kuendelea kukujuza juu ya kabila hili, lakini wacha nikomee hapo kwa kuwa najua kuna baadhi ya watu watanitaka niwape maelezo zaidi juu ya kabila hilo, na huenda kuna wengine watatamani kabisa wafunge safari huku wakijiaminisha mioyoni mwao kwamba huenda ikawa ni fursa nzuri sana kwao. Hii ni Matia TV, kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kuturn notifications ili uweze kupata video zetu za kutosha. Mimi ni Castus Busolo, amani kwako. Usisahau kusubscribe channel yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.